akiyo mfuana bariti na nikumbusha kabisa mtani Otinye agane Javyose ne mogase iswahili Lagini ocha meu Ebu ni flight nisikie kama inaini Ay, no, ni mawa udrani Nagase Uwe, harapu asikie Uwe, atajua uja adi Yes, hello. Sema. Mambo. Poa. Ebu sema haraka niko na kazi mop sana ya kufanya. Ai, sweetie, relax. Naona leo umenikumbuka eh? Amenenyo. Oh, eh. Ebu acha kuniita sweetie. Simeamua ni sweetie yako. Hatano. Nimepata miss call yako nikashangaa na ni yeye kweli? Eti miss call. Oh, ya saa ngapi? Hata miss jakukon. Ai. Yani ujai acha jokes wewe? Hee, ptali. Yoto wanga. Maybe hata simu ilijitali kwa atrosa. Mi hata sijui. Oh, eh. Anyways, ama siku? Machu. Naboe katuko hao. Habata kiyesi ichi mwangasi. Amigi tula. Acha hizo, babe. You're still in my heart. I just can't live without you and you know that. Haki, ptali, wewe. Sijui hata kama maate atatoka sato, lakini itahusu tu. Sawa. Poa mrembo, love you sana. Kwera, leo unajifanya umenipenda. Hata sijui mbona nimekufogive. Na nilikuwa nimesema sitawahi kukufogive kabisa. Ni mapenzi my dear, I told you only death can separate us kabisa, kabisa. Kachoa mionona, tani mea unakumbuka siku ile venye uliniambia, eti unanipenda, atukulu ukinikumbuka. Na venye nilikuja hapo nikakuona na chobi ukiongeza chakula kwa ile harusi ya chipta unakumbuka? Hee, bagate koke ngeta nyang makora yege, metone ba. Ibu make sure umekam sato unipikie chai kama ile asku ile ama namna gani. Eh? Hata sahi nakamata ingina hapo. Kwera, nonge na ama bye bye. Ay, chela asku hizi ananidai vipi. Eh, umrembo nae. Na ukopa manene yake. Sasa fundi. Poa sana mambo? Poa sana. Hey. Hii speaker yangu iko na shida. Shida gani? Haifanyi. Si nilikuambia jana unuse hii speaker yako. Kinusa namna hii. Nasikia imeungua. Sasa nikanusa fundi siwezi jua shida yoyote. Sasa haitoi ndumdum ama ni kunku? Haifanyi. Hii speaker madam tulitest jana ilikuwa inafanya ndum ndum. Sijui labda kuna kitu ilichoma. Uko sure si wewe ulichoma? Haki si wewe. Ah, ulichoma. Si unaona? Wewe uko hot sana, lazima ulichoma speaker. Hapana. Si nitengenezea alafu tuoneane baadaye. Madam, mimi ni IC tu imeungua.